alisema heri watakaofikiria siku hizo, kwa sababu takwenda kuziona hapa. Kwa nini inakuwa hivyo? Hicho ndicho anachotaka tujue. Kama wafanyabiashara wangeitunza sabato, walio waajiri wangeacha kwenda kazini, kwa sababu hiyo wangejifunza tu kwa kuacha kufanya kazi, na wangejua huyu ni mtu aliyetoka mikononi mwa Mungu. Wakati huu wa mwisho tumeitwa kuishi ukweli na kusema ukweli. Amen. Hii ndio aibu iko mbele yetu. Hii ndio aibu iko mbele yetu. Na hii aibu iliyoko mbele yetu ni kwa sababu ya tumbo. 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 Lakini si yeye aliyesema yeye. Musa akawaambia Waisraeli katika ile Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 5. Hebu soma wasikie. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa 5. Sikiliza. Yaani ndugu zangu, tusipojua Mungu wetu ni nani, unaposema nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Sura ya 8 mstari wa 5. Ndio. Anasema, lakini watendeeni hivi. Sio Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Ndio, sura ya 8 mstari wa 5. Sore, sio hapo. Usifikiri sielewi. Ndio. Na wafikiri moyoni mwako. Tafadhali. Soma wani. Wana nasema, mavazi yako, mavazi yako hayakuchakaa. Hayakuchakaa. Wala mguu wako haukufanyaje? Haukuvimba. Haukuvimba. Miaka hiyo 40. Miaka 40. Na wafikiri moyoni mwako. Ah, omea. Nende 29 Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 5. Mavazi yake ya kuchakaa miguu yao haikuvimba miaka 40. Anamwambia Musa, anamwambia Waisraeli. Kumbukumbu la Torati 29 na mstari wa 5. Nami miaka 40 nimeongoza jangwani. Mungu aliwaongoza Israeli jangwani miaka 40. Nguo zenu hazikuchakaa juu yenu. Hawakuwa na maduka ya kununua nguo. Zile walizotoka Misri hazikuchakaa miaka 40. Wala kiatu chako hakikuchakaa katika miguu yako. Kiatu vyao vilikuwa na soli tu ya ngozi ya kawaida, lakini havikuchakaa miaka 40. Muulize Yoshua, muulize Kalebu, walioishi miaka hiyo jangwani wakaingia nchi ya Kanaani. Hao watu viatu havikuchakaa. Amina. Na nini tena? 6. Komea tu hapa. Kwa hiyo anasema huyo ndiye Mungu. Leo Mungu ana namna hiyo. Leo tuna wanaoitwa Waadventista wa Sabato, wanaosaliti uaminifu wake na uwezo wake. Ndio kinachofanya watu hawezi kuwa waaminifu wa zaka na sadaka. Kisa ni nini? Nitakufa njaa. Mungu anamwambia Musa, waambie hawa, kama Mungu alilisha watu wale miaka 40, miguu yao haikuvimba, alituza afya zao, alituza nguo zao, alituza viatu vyao miaka 40. Leo Wakristo wa leo, yetu hiyo Mungu anamwonea hofu na mashaka. Wameshindwa kusimama katika ajira zao kama watu wanaosubiri kuja kwa shima la pili. Wametia kisa badala ya nuru. Wametia uchungu badala ya utamu. Yaani hiki ndicho ambacho tunachokiona. Tuna Mungu ambaye kama tukimjua katika mikutano hii, tutakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Amina. Amen. Hii ni saa ya hukumu. Na ni ujumbe unaokata ndani, unakata nje. Kama tunafanya bla bla, ujue tuko kwenye crisis. Mchakato wa kuhitimisha maamuzi ya wanadamu unaendelea. Kwa hivyo ukidhani ya kwamba kuna nafasi, fanya lakini. Ila habari njema ni hii, tumejaliwa kuishi kipindi cha maamuzi kufanyika. Amina. Yule wa pili anasema umeanguka Babeli. Babeli umeanguka. Mewafanya manuli walevya mataifa kwa gadhabi ya mvinyo wa shiratu wake. Hiyo ni Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 8. Huyo wa pili anafuata na ujumbe tu, umeanguka Babeli. Babeli kwa mara ya kwanza imetajwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Wakati baada ya gharika, Nimrod akiongoza wale watu wakajenga mnara eti wende mpaka mbinguni, ili kwamba wasitawanyike na kwamba ikija ghadhabu ya Mungu kama ya mvua wasipate shida. Ndipo Mungu akashuka akatawanya usemi wao, na Biblia inasema ikaitwa Babeli kwa sababu hapo ndipo Mungu alipochafua usemi wao. Kwa hiyo Babeli maana yake ni machafuko. Babeli ya pili inatajwa katika Danieli sura ya 4 mstari wa 30. Hiki ni kipindi cha mfalme Nebukadnezar. Aliposema, je, huu sio mji ule mkuu Babeli, nilo
alionijenga mimi. Na Biblia nasema hakujua mwisho wa kiburi chake. Hiyo ni Babeli iliyoangushwa mwaka wa 538 kabla ya Yesu. Na hii ni kipindi gani hiki? Kipindi cha Dario Medi. Baada ya Belshaza kuchukua chombo kitakatifu, eta ajiwekee pombe, aisifu miungu, kuna kudhalilisha jina la Yehova, akaona kitanga kinaandika mene mene, Peres na Tekeli. Mepimwa katika mzani na umepungua. Utawala wako pewa meli na wacheni. Hiyo ni Danieli sura ya 5 mstari wa 38 hadi 31. Na ukaanguka utawala wa Babeli. Hiyo Babeli Nebukadreza iliangushwa mwaka wa 538 au 39. Lakini Babeli ya tatu inatajwa na Petro. Petro ndio anawaambia Wakristo, anasema mwenzenu mimi Petro mteule, hebu nenda. Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 13. Sikiliza, hii ni karne ya kwanza kwenye miaka ya 60 na kitu baada ya Yesu. Petro anataja Babeli nyingine. Ikiwa ile ya Nebukadreza iliangushwa na Mungu kwa kuvunja ule mnara, Babeli ya pili na Nebukadreza ikaangushwa na Meri na Wajemi, Babeli ya tatu inatajwa na Petro. So, Petro ya tatu. Wewe, tuna Petro ya tatu au nafikiri waraka wa Yohana? Waraka wa kwanza wa Petro. Yes. Sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa 13. Ndio. Aha. Je, na ukimbiza? Ae, pende. Anasema, muwe tayari siku zote kumjibu kile mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu. Hiyo ni sura ya 5. Sura Petro kwanza sura ya 5 mstari wa 13 ndio. Ngoja, ulisoma hiyo? Nimesoma 3:15. Hey. Sorry. Twende sura ya 5, kana kikibaya manaraga ya sarika. Aha, sema tu amri jelo. Mwenzenu, mteule hapa Babeli awasalimu. Mwenzenu mteule hapa Babeli, nina wasalimu. Sasa wakatuo Petro alikuwa Rumi, anaita Rumi Babeli. Sasa leo anaposema Babeli anaelezea kwa sababu Rumi wakati ule ilikuwa inakinzana na Ukristo, inatesa Wakristo, inazuia kusudi la Mungu katika kanisa lake. Kwa hiyo anaita Rumi Babeli. Na sasa ndio naona Yohana wa Patmo amekoleza Babeli, Babeli, Babeli akiitaja hapo. Huyu malaika wapi asema Babeli, Babeli umeanguka, Babeli umeanguka. Ukienda sura ya 17 Babeli mkuu, mama makaba na machukizo ya nchi. Hii maana yake ni nini hapo? Anachoeleza machafuko, mafundisho, kikombe cha machafuko, machafuko kinacholevya watu wamekunywa mafundisho wakalewa. Hapa anazungumzia kila kilicho kinzani ambacho ibilisi anakiongoza katika dunia hii, kinyume na neno. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Hicho ndicho kinachotajwa hapa. Kwa hiyo mjumbe malaika wa pili ana ujumbe wa onyo. Tusiposikia cheni Mungu na kumtukuza, tutaangukia. Babeli umeanguka. Kwa nini? Kwa kutokutii neno la Bwana, bila kujali tuko wapi, tunaitwa kwa jina lipi, tuna ushirika ama hatuna. Malaika alichosema ni hivi, tusiposhika neno, tukaliishi neno, tutakuwa Babeli, tutakuwa tumechafuka. Na kwa sababu hiyo sio kanisa itakuwa Babeli. Mnakumbuka siku ile niliweleza kwamba kanisa ila masalio haliiti Babeli wala haliiti Laodikia. Kwa kama hujajua ukoangalia Ufunuo 12 alafu na Ufunuo sura ya 3, maana watu wanachanganya, wanafikiri kanisa la wasalio ni Laodikia. Wala hili ni kanisa maalum kwa kipindi maalum ambalo Mungu ataliinua, ambalo aliinua baada ya wakati wa mwisho kuanza. Kwa wakati naanza fanya na 798 ndipo Mungu alipoinua kanisa baada ya mwanamke kutoka kwenye ikani, ndipo ameita wale uzao wake waliosalia. Hili sio kanisa la Laodikia, hili ni kanisa la masalio, linashika amri za Mungu na lina ushuhuda wa nani? Wa Yesu Kristo. Hili kanisa halina uvuguvugu, sio moto wala sio baridi. Hiyo sio sifa la waliosalia. Hili ni kanisa maalum, a militant church, kanisa liloko vitani, linalopeleka ujumbe kwa wakazi wa dunia wamrejee Mungu wao. Ila ndani yake kuna wenye sifa za Laodikia.
Weka tofauti hiyo. Ndani ya kanisa hili ambalo ni Military Church kuna wenye sifa za Adekia, si moto, si ubaridi, lakini la masalio ambalo Mungu ameliinua wakati wa mwisho ni kanisa ambalo linashika amri na lina ushuhuda wa Yesu. Halijawahi itwa hilo pamba ni vuguvugu. Hakuna. Na ndio maana mtu yeyote anapokuja kwenye kanisa la Sabato, halafu analiita kwamba eti kanisa limekuwa la Adekia, limekuwa Babeli, anainenea vibaya Biblia, kwa sababu Biblia haisemi hivi. Uniqueness ya hili kanisa, imepewa utume maalum wakati wa mwisho. Ninarudia, ni kanisa lililopewa utume maalum wakati wa mwisho, kuwaita Wakristo wenzao, Waruthei, Wakatoliki, Waanglikana, Wamethodisti, Wapentekoste, Waislamu, Wabudha, wamche Mungu na kumtukuza aliyefanya mbingu na nchi. Hili ni kanisa, lina special mission. Amen. Ni kanisa lioko vitani na wakati ambao Mungu ameniita, baada ya kukoshiwa kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati, baada ya kudhoofishwa kwa mujibu wa Danieli na kitabu cha Ufunuo, Mungu alishapanga baada ya wakati huo kufika mwisho atainua wazao mwanamke waliosalia. Amen. Na hivyo hiyo ndio fursa ya upendeleo. Ndio maana anaambiwa Danieli, heri yeye atakayefikiria siku hizo, wale watakaopata hiyo fursa ya kuwa sehemu ya watu mahususi walioaminiwa na Bwana kama Israeli ya kale walivyokuwa waaminiwa. Wao wakafanya Mungu kuwa wa kwao. Wakati walikuwa wamekuitwa kuwa wamishonari, wakitenge na ulimwengu, waupelekea ulimwengu nchi. Ndio maana akapelekwa pale Kana. Hakupelekwa pale Kana ni kwa sababu ilikuwa na sifa sana kuliko zingine. Ila Kana ni ilikuwa inaunganisha, ndio ile nchi ya Kana ni yenyewe. Ilikuwa ndio center of the world. Inaunganisha bara Afrika, inaunganisha bara la Asia, inaunganisha Ulaya. Kwa hiyo Mungu alipeleka pale wa missionari wake ili kupitia ile center ulimwengu umjue yeye. Wao wakaanza kumfanya Mungu ni wa kwao, wakambinaifisha wale wa kwao. Wakapoteza. Kanisa la Sabato limebeba usiku wakati wa mwisho. Na wengi wanachifunia kwa watu wa Sabato, lakini wasiomwamini Bwana bado ni wana mapinduzi wasioishi na ukweli. Wale ambao wanavaa kama wa mataifa, wanakula na kunywa kila kitu, wanafanya sherehe zao kama wapagani, lakini wanaitwa Waadventista. Tena Mungu na kumtukuza, kama hilo haliwezi kuwa sema maisha yetu, utaanguka Babeli. Na baada ya kuona tunayapenda hayo, wale wachungaji nao wataka wawaambie sendo faina shida, hao ndio mnasema amina. Amina mtu wa Mungu. Wale wanaosema hivyo, imradi mtu wa Mungu amenyanyasika na mke wake amekataa kurudi, afungiwe ndoa. Hey, tusimshie mtu wa Mungu usimame milele kana kwamba kuwekea kwenye ndoa ndio kwenda mbinguni. Wale ambao leo wamechafuka, na ninawaambieni ukweli, ibilisi anapenyeza sio nje na hata ndani. Na kwa sababu tunataka hayo, alafu mnabaki mnasema mnatuchanganya mchungaji. Watakuchanganya paka uchanganyike. Maana umeacha Biblia unafuata mawazo ya watu. Mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Amen. Hicho ndicho kinachozungumzwa hapo. Na ndipo yule watatu anafuata na ujumbe, mtu awaye yote atakayepokea alama ya mnyama tuliona jana atakunywa katika kikombe cha ghadhabu ya hasira ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Oh, huyo ana ujumbe mzito sana. The angel's message. Anatoa onyo kwamba kuna kipigo, kuna bakora. Na hiyo anayosema ni ile Ufunuo 16. Vitasa vya ghadhabu ya Mungu vitakavyomiminwa baada ya mlango wa rehema kufungwa. Sikiliza ndugu zangu mpendwa. Huyu mjumbe anachosema anatutaka tutu
tutunze amri za Mungu na ushuhuda wake. Anaturudisha kwenye Ufunuo 12 mstari wa 17. Ndiye anayefunga kazi na anaweka komeo. Hakuna katikati. No the middle ground. Kama unakuwa huku ama unakuwa huku, ila ujue, yani huwa anawaambia siku zote watu wa Mungu, kweli kuna mateso yale mnyama. Kweli kuna mateso yanakuja. Lakini pia ukikimbilia huko haujafaulu sana, maana kuna vikombe. Itasa. Kote kote kuna mkongoto wa kutosha. Lakini tuliambiwa ya kwamba walio muhuri na walio na muhuri wa Mungu hawatasujudu. Na ndio maana tunahitaji mikutano hii, kwa sababu Mungu aweke tabia yake. Tuliona huo muhuri ni nani jana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu ametuita. Ndio maana watamshinda bado. Sisi hatuogopi mateso, hatuogopi chochote, kwa sababu majina yakishakuwa katika mchana usema cha mwana kondoo, hakuna kitakachowatisha. Amina. Na ili twende pale ni kukoma kutenda dhambi. Amen. Paulo akamwandikia Timotheo. Tuliyoisoma jana ile sura ya pili, mstari ule wa 19 wa mlango wa pili wa Timotheo sura ya pili mstari wa 19. Muhuri wa Mungu umesimama kwenye msingi huu. Bwana awajua walio wake. Kila aitajaye jina la Bwana auache uovu. Ni hiyo tu siri iko hapo. Haiko kwingine, iko hapo. Na kwa sababu hiyo mchana huu wa leo, ujumbe wa malaika watatu unamalizia na kitu kizito. Alafu anamalizia anasema hapa ndipo penye subira. Ndio. Ya watakatifu. Hao wazishikao amri za nani? Amri za Mungu. Na imani ya Yesu Kristo. Ya Yesu. Sikiza ndugu zangu, ni mstari wa 12 Ufunuo 14. Anamalizia yule malaika wa tatu, anawarudisha watu kwenye amri, anawarudisha watu kwenye imani ya Yesu. Na imani ya Yesu ni ipi? Aliishi hapa akitufundisha kumtegemea Mungu. Yaani imani ya Yesu ni kuishi kwa neno lake. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, ataishi kwa neno. Yaani alitufundisha kuishi kumtegemea Bwana. Tukikosa chakula tuwe waaminifu. Tukitishiwa kufukuzwa kazi tuwe waaminifu. Tukitishiwa kufukuzwa na wenzi wetu tuwe waaminifu. Hao ndio watakao simama katika saa ya wakati wa mwisho. Hiki ndicho kinachoelezwa. Sasa sikiliza kitu cha pekee sana. Baada ya kuelewa ujumbe ni kitu gani, Daniel yeye alisema kwa namna nyingine. Katika ile Daniel sura ya 11 na ule mstari wa 44 anasema hivi, na habari zitokazo. Hebu soma hapo. Daniel sura ya 11 na mstari wa 12. Uone anavyozileta yeye, zinakuja zikiwa zote mbili. Yaani unaposema ujumbe wakati wa mwisho huu wa saa ya hukumu, ona Daniel alivyopewa na yule malaika akaweka tu ndani ya fungu moja. Soma Daniel 11 mstari wa 44. Na hiyo ni wakati wa mwisho kama alivyoanza mstari wa 40. Wewe soma tu 44. Sikiliza anasema, lakini habari zitokazo mashariki, zitokazo mashariki na kaskazini, kaskazini zitamfadhaisha. Hey. Haya atatoka kwa ghadhabu nyingi. Kwa ghadhabu nyingi. Ili kuharibu. Kuharibu. Na kuwaondolea mbali watu wengi. Watu wengi. Sikiliza, hapa inatajwa ile nguvu ya mfalme tokae kaskazini. Na huyu mfalme anashindana wa kusini. Sina muda kueleza hayo, lakini anaelezea Danieli sura ile ya saba alimtaja kama pembe ndogo. Danieli sura ile ya 8 akaitaja kama pembe ndogo. Danieli sura ya 11 akamleta kama mfalme wa kaskazini. Ndio maana naona wanageuzana hapa, wa kusini wa kaskazini. Baada ya kuangusha yule wa kusini akaingia hatua ya pili. Utaona ametajwa nchi ya Uzuri, Palestina kabla na baada ya wakati wa mwisho ameitaja. Akaja akataja Misri haitaokoka, akataja au Edom, Amon na wana wa Moab, Edom Moab na wana wa nini? Na wana wa Amon ambao wataokoka. Ndipo sasa anatueleza kinachowatoa hao wanaokoka ni nini? Habari zitokazo mashariki na wapi? Mashariki na kaskazini. Zitamfadhaisha. Ndio. Naomba nisikize vizuri. Lugha ya kufadhaisha ndio ile ile.
Belshaza alipoona mene mene Peres na Tekeli akafadhaika, maana yake akatetemeka ndani, akakosa kabisa nguvu, akakata tamaa, akashindwa kabisa. Ile neno akazitamtaabisha, zitamfadhaisha, ndio neno la Kiebrania. Yani atakosa nguvu kabisa, atatetemeka kabisa, atakosa ujasiri kabisa. Kitu gani? Habari zinazotoka maeneo mawili, kutoka mashariki na kutoka wapi? Kaskazini. Kwa nini mashariki? Nitakupatia mafungu mawili tuandike. Moja ni Mwanzo 2 mstari wa 8. Bustani ya Edeni, Mungu alimweka yule mtu upande wa mashariki. Sikiliza vizuri. Usikiri ni nini kinaandikwa hapa. Upande wa mashariki. Lakini pia njoo katika ile Isaya sura ya 41 mstari wa 2, anaelezea atakayekuja yule Masihi wa Bwana, akifananisha Koresh na kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Lakini wana anachokisema katika ule mstari ule wa 4, anaelezaje? Anamueleza huyo ndiye Masihi Yesu Kristo anayekuja. Andika Yesaya 41 mstari wa 2 mstari wa 4. Kwa maana nyingine ni hivi, agano la kale linamtaja huyo kutoka mashariki, linaunganisha na habari za Yesu mwenyewe. Njoo agano jipya uone. Mnakumbuka wa Majusi? Ndio. Walisemaje ile Mathayo 2 mstari wa 2? Tumeiona nyota yake mashariki. Walipomwona yule mtoto wanapokuwa wanarudi, mstari wa 9, ile nyota yake mashariki. Sikiliza vizuri, usikiri imetajwa tu vile, lakini hata wale wanaoweka muhuri, yule malaika anaweka muhuri, sura ya 7 mstari wa 2, akaona akitoka mawio ya jua. Mawio maana yake mapambazukoni, kuna mako jua linachomoza. Kwa lugha nyingine, mashariki. Sikiliza tena vizuri. Unaposoma Ufunuo sura ya 16 na ule mstari wa 12, anapomina kile kitasa cha sita, kiti cha utaona mfano atokao mawio ya jua. Kama vile haitoshi, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16, hebu soma hilo fungu usikie anavyojitaja yeye mwenyewe. Ufunuo sura ya 22 na mstari ule wa 16, soma. Ndio. Biblia inasemaje? Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliyeshinda na mzao wa Daudi. Aha. Ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Nyota anakuambia ya kung'aa asubuhi, anakueleza ile nuru inayotoka mashariki ndiko inaitwa asubuhi. Yesu anajitaja yeye mwenyewe, mimi ndimi nuru inayotoka mashariki. Na ndio maana wanaokiwa muhuri wameambatanishwa na yule malaika anayetoka mawio ya jua, kule nyota inakoinukia. Na ndio Yesu akasema mwenyewe, Mathayo 24 mstari wa 27. Sikiliza Yesu anavyosema, akielezea kuja kwake mara ya pili, itatokea mashariki. Soma Mathayo 24 mstari wa 27. Ndio. Soma. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki, aha, ukaonekana hata magharibi, hivyo hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Malizia mstari wa 30. Anasema ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu. Ishara ya mwana wa Adamu itatokea mbinguni, lakini upande wa mashariki. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watafanyaje? Watakapoomboleza. Nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo ujumbe unaokuja, msimcheni Mungu na kumtukuza, msudieni yeye, kwa maana saa anazungumzia crisis, mchakato wa kufanya maamuzi unapokoma tu anakuja. Gabriel alimwambia Danieli kuna ujumbe utokao mashariki. Maana yake ujumbe utokao mashariki unahusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Amina. Ndio maana chochote zote nne za Danieli zinamalizikia kwa kuja kwa Yesu. Sura ya 2 mstari wa 8 na 5, jiwe linachongwa na tunaambiwa ni ufalme wa Mungu. Sura ya 2 Danieli sura ya 7, kitu chaweza kikawekwa na mmoja mfano wa mwanadamu. Danieli sura ya 7 hiyo mstari wa 13 na 14, akapokea utawala na mamlaka. Falme zingine zote zikasafishwa kama takataka.
Ukiingia Njosi ya tatu, Daniel sura ya nane, na ule mstari ule wa 25, wakati anavunjika bila kasi ya mikono, ya kuwa inamalishikia patakatifu, panatakaso. Yeye anamiliki. Ukienda Njosi ya nne, Daniel sura ile ya 11, mstari wa 45, ataifikiria ajali yake mwenyewe, wala hakuna wa kumsaidia. Ndipo inakupeleka mstari wa kwanza wa Daniel sura ile ya 12, Mikaeli atasimama. Mwanamke madari mkuu, na wakati huo watu wake wataokolewa. Kwa hiyo Danieli inazungumzia kuja kwa Yesu mara ya pili, wakati watu wake wanapookolewa. Lakini angalia Ufunuo pia, ndipo anaanza Ufunuo moja mstari wa 7, tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona. Ukienda Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, tazama anaacha na mawingu, shika sana ulicho nacho. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 7, tazama yuaja na mawingu. Kisha Ufunuo 22 mstari wa 12, nacha upesi, shika sana ulicho nacho. Kisha Ufunuo 22 mstari wa 20, roho na bibi harusi wasema njoo na uje Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Yani kitabu cha Ufunuo na Daniel kinahusu kuja kwa Yesu mara ya pili, habari zitokazo mashariki. Amina. Anachosema ni nini? Huo ndio ujumbe utakaomfadhaisha mfalme wa kaskazini, utamfadhaisha yule pembe ndogo. Sikizeni ndugu zangu wapendwa, hatuna ujumbe ambao utatikisa ngome ya shetani tunaposimama na kuambia ulimwengu yuacha upesi, Yesu anakuja, anakuja tena. Amen. Unajua kwa nini leo dhambi ni tamu kwenye watu wa Mungu? Ni kwa sababu wamesahau anakuja upesi. Hii ndio ahadi iliyostawisha kanisa. Wakateswa na Wayahudi likasimama. Wakateswa na Rumi ya kiserikali wakasimama. Wakateswa na Rumi ya kidini chama za giza bado likapenya. Wakashika moto wakati wa matengenezo. Na wakati huu habari njema ni hii, Yesu yuaja tena. Amen. Yuaja upesi. Amina. Yani kama leo Wakristo watazingatia Yesu yuaja tena, yani dhambi itakoma, maisha yao ya kumtumikia Bwana yatachangamuka maishani mwao. Watu ambao wanajua yuaja na mawingu, yuacha na ujira uko mikononi mwao. Chani Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake inakuja. Kwa nini Yesu yuaja tena? Huu ndio ujumbe. Habari zitokazo kaskazini ni habari ya hukumu. Mungu alitumia watu kwa adhibu watu wake, akileta maadui kutokea kaskazini. Muujiza uliofanyika ni kwenye Agano la Kale. Na utaona manabii wengi wanazungumzia hukumu ya Mungu wakilumbatanisha na kaskazini. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu hata Babeli yenyewe iliyovamia Yuda iko mashariki mwa Yuda. Lakini siasa kuvamia Yuda zinapitia kaskazini. Ndio maana ukisoma Yeremia sura ya 4 mstari wa 6 utaona. Yeremia sura ya 3 mstari wa 18 utaona. Akitaja moja kwa moja mashambulio ya Mungu akiwatumia watu kuadhibu Yuda kwa sababu ya kutokutii. Yanatajwa kutoka kaskazini. Kila kitu kaskazini. Na ndio maana Gabriel anamwambia Daniel kuna habari kuu mbili. Moja kutoka mashariki, mbili kutoka kaskazini. Mashariki kwa maana ya kwamba Yesu anakuja tena. Na moja naongezea kitu kingine. Sisi leo dira tunatumia kaskazini. Kampas direction tunatumia kaskazini, north. Kwa hiyo ukiona ile ukiweka tu mshale wake na north. Lakini ulimwengu wa kale, nisikize vizuri, kilichokuwa wakielezea mambo hawaelezei kwa upande wa kaskazini. Walikuwa wamesimama wakielekea mashariki. Yaani mashariki ndio ilikuwa dira. Cardinal point yao ilikuwa ni mashariki. Kwa hiyo yaani ile jiografia yao yote ilikuwa inaelezewa akitazamisha mashariki. Unajua haya mageuzi unayoona